asalamu As aleikum warahmatullahi wabarakatuh lhamdliaaa wa wsabh wa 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 katika masiku haya bora yaliyoko mbele yetu tutarajie mfululizo wa vipindi kwa unwani masiku bora yatakawemo ndani yake fadhla zake amali ambayo mtu anafaa kufanya katika masiku haya na vipi mtu anaweza kukusanya amali nyingi katika masiku haya usikose asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wla wa ala alihi wa ashabihi wa manwala ama bad tunaendelea na mfululizo masiku bora tukazungumzia katika kipindi kilichopita umuhimu wa fadhla zake hizi siku kumi kwamba mwenyezi mungu ameziapia na ni masiku ya watu kutekeleza amali ya hija na sisi ambayo hatukwenda hija twaweza kufanya amali za gheri tofauti tofauti miongoni mwa amali za gheri katika masiku haya kumi ni takbir al takbir al-mutlaq ni ipi ni takbira ambayo ikianza dhulhijja yataka barabara zetu masoko yetu sehemu za kazi zetu watu wasikilizwe wakitoa sauti za kumuadhimisha mungu subhanahu wa taala kwa kusema allahu akbar, allahu, akbar, allahu akbar la ilaha Allah Allahu akbar walilah lhamd suna hii watu wengi wameghafilika nayo watu wengi wameghafilika na suna hii katika masiku haya huwezi kuwaona watu barabarani wakitembea katika masiku haya kumi wakileta takbir hata sasa ukija kuhuisha suna hii utapata ajiri mara mbili ajiri ya kumtaja mwenyezi mungu katika masiku matukufu na ajiri ya kuhuisha suna watu ambao wameghafilika nayo na abdilahi Ibn umar na abdillahi bin masud na abu huraira walikuwa wakiingia katika soko la madina katika masiku haya wakipiga takbiri kwa sauti ya juu wakizitukuza hizi siku ili na watu wengine na wao wawafuate wa, wao katika kumtukuza kum, mwenyezi mungu subhanahu wa taala kwa hivyo amali hii ya kuleta takbiri katika masiku haya k takbiru المutlak, yani y ukiwa barabarani ukiwa nyumbani kwako ukiwa sokoni yataka suna hii tuihuyishe watu wameghafilika wa na suna kama hii aliofundisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na suna hii ikihuyishwa ni maana kwamba itakuwa sisi tumeregesha katika mujtamai wa kiislamu sunna ambayo watu wa nayo na ni muhimu sana watu kuhuisha sunna za bwana mtume salawatullahi wasalamu aleih ili kusije ikaondoka ikaja generation na nyingine mpaka watu wakawa hawaijui tena suna kama hii wa hiyo takbiri lmutlak inaanzia kuanzia siku ya kwanza kuanzia jana ilipoanza siku kumi za dhulhijja ilikuwa ianze sisi tukitembea mabarabarani huko tunaleta takbir kusema allahu akbar tena kwa sauti ya juu lengo si wewe tu kujisikilizisha nafsi yako bali lengo ni kuleta ile hisia kwamba hizi siku ni tukufu hizi siku ni bora watu watoke katika ghafla wasipoteze wakati wao katika masiku haya matukufu watumie nyakati zao katika taa na ibada ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala katika amali ambazo mtu ataka ajitahidi kufanya katika masiku haya ni kukithirisha kusoma kitabu cha mwenyezi mungu subhanahu wa taala waratili alqur'ana tartila alladhina yatlunahu haqa tilawati wenye kuisoma ile qurani haki ya kuisoma na katika masiku haya matukufu muislamu anataka akithirishe kusoma qurani na, na wema waliotangulia walikuwa katika masiku haya kumi wakihitimisha qurani mtu kila siku tatu anahitimisha qurani kwa muadali ya kwamba kwa siku mtu asoma juzu kumi kila siku asoma juzu kumi kwa hivyo katika masiku, masiku tisa mtu anahitimisha qurani mara, mara tatu na ajru adhim uwe unahitimisha qurani kwa kuisoma uwe na wakati pia wa kusoma tafsiri ya qurani tuwe na wakati wa kusoma tafsiri ya qurani yani kuelewa yale unaoyasoma yana uzito gani maana yake na tuwe na kuzingatia kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabaru ayati hiki kitabu allah subhanahu wataala ametuteremshia kitabu chenye baraka ili tuzingatie zile aya zake yani tuwe na wakati pia wa kukaa kufikiria amri za mungu subhanahu wa taala na vile kasas za ambiya waliotajwa ndani ya qurani hasa Allah ibrahim kwa sababu amali za hija zinafungamana nyingi zake na matokeo yaliyotokea katika zama za nabii Allah ibrahim alaihi ala nabiyuna as-salatu wassalam tusome taarikhi yake na namna gani ilivyofungamana hizi siku na taarikhi ya Allah ibrahim alaihi salatu wassalam na tuwe ni watu wenye kuzingatia maneno ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala isiwe ni mujaradi wa kusoma tu la tuwe tuna wakati wa kusoma tilawa tuwe na wakati wa kukaa kujua tafsiri zake tuwe na wakati wa kuzingatia qurani na tuitumie ile qurani katika maisha yetu ya kila siku kwa sababu hii ni nidhamu ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala ametuteremshia sisi waja wake tutoke katika giza la shirk tuingie katika mwangaza wa tauhid na tufungamane yale maisha yetu manhaji ya maisha yetu yawe ni vile anavyotaka mungu subhanahu wa taala kwa hivyo ni muhimu sana mwislamu katika masiku haya asuhubiane na kitabu cha mwenyezi mungu subhanahu wa taala kukisoma kitabu cha mwenyezi mungu kwa wingi ili apate ajr adhimu kwa sababu amali zote za kheri tumesema atakazozifanya mja katika masiku haya ni mudhaafatu alajr ajiri zake ni nyingi kwa hivyo kila amali utakaoifanya utapata malipo makubwa na miongoni mwa amali ambaye mtu ataka akithirishe ni kusoma kitabu cha mungu subhanahu wataala hivyo takbiri lmutlak kupika takbira mabarabarani na masokoni tukumbushaneni tusione haya wangine huona akitareka sokoni akawa anapiga takbiri atu watamwona watamcheka watamwona sijui ni vipi akili zake pangine huyu zimeharibika mbona iwapita akipiga matakbira njiani tufanye ni ibada na tukitfirishe kusoma qurani na mfululizo huu wa masiku haya bora inaendelea Mungu subhanahu wa taala atupe taufiki atujalie ni watu tutakaozitumia siku hizi katika kufanya khairi na kujikurubisha kwa Mungu subhanahu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atupe taufiki atujalie ni watu wenye kukumbushana mambo ya kheiri katika masiku haya matukufu wassalamu alaikum wa wabarakatu